Kwa hiyo bado ana mbilinge mbilinge zile za usafiri, mbilinge za kurudi nyumbani kwao. Ni neno gani ushawahi kuambiwa na kondakta ukatamani ushuke? Na makonda hapo hivi. Kabla hajachukua hela yako anakuwa ni mtaratibu sana. Sema panua niingize mzigo. Mbona lakini akishachukua hela yako. Mbona? Blaza nyuma hapo bado hujatoa. Yaani si ajandi ndio. Unaweza kusoma darasa moja na crush wako. Ulizo ambia mwalimu fulani asaishi. Hiyo ni jambo. Una crush wako labda yupo sehemu hiyo. Mbona? Wewe ndio unafanya mambo ya kijinga. Huwa niliflow. Kiingereza niliflow. Pardon. Kitu ambacho mimi na kwako naona kama hatutowezana. Unatafuna vibaya. Nakwambia sasa hivi bwana. Vibumba. Amna kaka. Unajua, sikiliza, kwani nikwambie. Anapewa. Sio anapewa tu kwa wakati.